umpe moyo mkuu pamoja na wasaidizi wake wote katika vipindi vyote ambavyo ni vigumu na vyepesi. Wewe ambaye uliyemteua na kumpa nafasi ya kuongoza taifa hili kwa msimu huu, tunakuomba Bwana umpe afya njema, umuongoze, umulinde, umfiche na mbali na maadui wote ambao wasiolitakia mema taifa hili. Nikisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 na mstari wa 14 inasema kwamba ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa. Badala ya kuzungumza udhaifu na mapungufu ama kuomba kwamba Mungu uturehemu taifa la Tanzania kwa haya yaliyotokea, lakini zaidi ya yote kubariki. Je, hii ni injili? Kupatanisha, na kuzungumza kuhusu kupatanisha ni kufunika ubaya ili mmoja aendelee kuumia, au ni kujaribu kuweka sawa pande zote mbili? Haya ni maombi ya watumishi wa Mungu au ni maombi ya watumishi wa matumbo? Bwana umpe ujasiri wa kutokuogopa chochote, aendelee kusonga mbele. Kumbushe ya kwamba kuliongoza taifa hili na kulitumikia taifa hili ni kukutumikia wewe uliye Mungu mkuu na wa pekee, na ya kwamba mamlaka hii umempa yeye, asiangalie kushoto wala kulia, asonge mbele. Na utufanye sisi wa Tanzania wote tuwe na utayari wa kuzipokea baraka hizi ulizoziweka juu yake. Umetupa baraka wakati wote wa viongozi wa wanaume, lakini sasa umekusudia ya kwamba tuzipokee na baraka zilizoko juu ya wanawake, naye ndiye uliyemteua katika msimu huu. Tunakuomba Bwana utuunganishe na kutufanya kuwa kitu kimoja kwa ajili ya ustawi na hatima ya taifa letu. Kwa jina la Yesu Kristo uliye Mungu mkuu na nuru halisi tumeomba, amen. Tunakushukuru kiongozi wetu. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mtume Boniface Mwamposa kwa niaba ya CPCT. Karibu pia utuongoze kwa sala fupi. Karibu kiongozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe mahali hapa. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe katikati yetu kama uko mbinguni. Tupe Baba leo riziki zetu katika kila linalokwenda kuongelewa. Mungu, tusamehe makosa yetu katika kila jambo. Mungu, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa sasa ufalme ni wako, na nguvu ni zako, na utukufu ni wako hata milele. Asante Mungu mwema kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetuleta mahali hapa. Ninakushukuru Mungu mkuu kwa ajili ya rais wetu ambaye umetupa katika taifa hili. Na siku ya leo mahali hapa ana muda mzuri wa kuongea na wazee wa Dar es Salaam na wazee wa taifa hili. Basi Mungu ninakuomba mpe hekima ya kunena, hekima ya kuachilia kila ambacho Mungu umempa kuliongoza taifa hili. Hekima kwa ajili ya wazee, hekima kwa ajili ya vijana, hekima kwa ajili ya taifa. Baba, tunaliombea taifa letu ambalo Mungu umetupa, na watu wote tulio chini ya taifa hili tukajua ya kwamba taifa hili ni mwamvuli unaotufunika watu wote, na umetupa tunu hii. Na kila mmoja kwa hekima ambayo Mungu umeiachilia juu ya rais wetu mpendwa, kila mmoja akajua kwamba ana wajibu wa kushikilia mwamvuli huu, mkubwa kwa mdogo, vijana kwa wazee. Na wakati huu
Mheshimiwa Rais anapoongea na wazee, ninaomba baraka zako Mungu, hekima ya kusikiliza, hekima ya kuelewa, na acha hekima yako Mungu ikanene ndani yake. Zaidi Mungu, tunamwombea rais wetu, ulinzi wako. Tunamwombea neema yako. Tunamwombea wasaidizi wanaomzunguka kuwa watu sahihi, watakaofanya kazi kwa usahihi kwa ajili ya kulipeleka taifa letu mbele. Amani yako ikadumu Tanzania, amani yako ikatawale. Kwa mkono wako wenye nguvu ukaliepushe taifa hili na kila mikono mibaya. Basi Mungu, mfanyie wepesi mtumwa wako rais wetu kwa ajili ya kuliongoza taifa hili. Tunaamini amani yako, tunaamini baraka zako, na tunaamini utulivu na amani katika taifa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.